اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله. وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم أعذنا من عذاب النار يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بسم الله الرحمن الرحيم "أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون بعد يكم شكور من يعزمك سبحانه وتعالى نكم صلية كبنزيتو و محمد tukiwa tumekutana tena katika mwendelezo wa darasa hizi fupi zinazolenga kujaribu kufafanua na kuelezea tabia moja moja miongoni mwa tabia tunazofundishwa na qurani na lengo kubwa katika kuzisoma tabia hizi ni kuweza kuzisoma tabia za mtume wetu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na katika kikao kilichopita tulipozizungumzia ziliyoko katika surat lbaara aya ya 113 Mwenye Azimu mwenyezimgu jala jalaluhu alipokuwa akielezea kiswa cha nabiyu Yaqub yaaqub katika mwisho wa umri wake alipowakusanya watoto wake nabi yaaqub na kuwaambia ma tabuduna minbadi wanangu ni kitu gani mutakishika kukiabudu baada ya mimi kuondoka watoto wakamjibu baba wakimwambia hatutoondoka katika dini uliotufundisha hatutoacha mila uliotuongoza nayo hatutoacha malezi bora uliotuelekeza ambayo ni malezi yako baba ni malezi ya mababa zako nao ni kushikana na dini ya mwenyezi Mungu kwa mwabudu Mungu mmoja peke yake ambaye ni allah na ilhali kwake yeye sisi ni wenye kunyenyekea na ni wenye kutwia tulipoisoma aya hii na tukasoma tabia iliyoko katika aya hii tunayoelekezwa tulisema Mungu jala jalaluhu katika aya hii yatufundisha kwamba kuna kitu chaitwa atumaninatu inda al-maut utulivu wakati wa kuondoka katika ulimwengu na tukazungumza kuwa kuondoka ulimwenguni kumegawanyika sampuli mbili kuna kuondoka hali roho imetulia na kuna kuondoka ilhali roho na nafsi bado hazijatulia walillahi lhamdu halaa ilikwenda vizuri tukajaribu kufafanua na tukamwangalia mtume sallallahu alayhi wasallam siku yake ya kuondoka ulimwenguni utulivu aliokuwa nao tukamtizama ibn na al-Khattab siku yake ya kuondoka ulimwenguni utulivu aliokuwa nao tukamtizama sayiduna bilal muadhinu rasulillah siku yake ya kuondoka ulimwenguni utulivu aliokuwa nao tukaifunga halaka tuliokuwa tukiiendeleza katika halaka ya leo ndugu zangu tunataka tujaribu kuangalia je huu utulivu ni kitu gani ambacho kitatupelekea mimi na wewe kuupata utulivu huu je mimi na wewe ni mambo gani ambayo tukiyafanya na sisi siku yetu ya kuondoka ulimwenguni Mungu atatujaalia tuondoke tukiwa tumetulia mwenyezimgu atatujaalia tuondoke zikiwa nafsi zetu zina amani nafsi zetu zikiwa zimetulia ni mambo gani ambayo leo twatakatuyaangalie na tujitahidi katika kushikana nayo ili na sisi siku zetu za kuondoka zikifika tuwe twaondoka hali ya kuwa tuna utulivu kwa hiyo leo twatakatuangalie kitu kinachoitwa sirutumanina Siri ya huku kupata utulivu wakati wa kuondoka yani siru tumaninati inda ni katika ndugu zangu ni katika mambo ambayo hayana shaka kwetu sisi waislamu na kwa dini zingine zisiokuwa za uislamu ni katika mambo ambayo hayana shaka kuwa kila mmoja ana siku yake ana dakika yake ana sekunde yake na mahala pake ambapo ataiacha hii dunia aelekee kwa mwenyezimgu subhanahu wa taala na sisi kama waislamu mwenyeazimgu jalla jalaluhu ametuzungumzia hili katika quran katika sehemu mbalimbali ma mbali, takunu yudrikkum mautu wlu kuntum fi burujin mushayada mwenyewzimgu jala jalaluhu asema sehemu nyingine aladhi khalka almauta waalxayata liyblukum ayyukum ahsanu amala yaani pamoja na kuwa sehemu ni nyingi lakini mwenyewezimgu katika sehemu hizi atubainishia kuwa mauti mwenyewezimgu ameaumba na hakuna yoyote atakayesalimika na mauti kila mmoja iko siku ambayo atakwenda kukutana na Mungu lakini tunachojaribu kukiangalia leo ni je waenda kukutana na Mungu ukiwa umetulia ukiwa una amani ama waondoka kwenda kukutana na Mungu ikiwa roho yako ina dhiki roho yako ina kero roho yako haina raha Mwenye azim jala jalaluhu katika kitabu chake kitakatifu cha quran aliwazungumzia watu katika suratu lmuminun kuwa kuna watu zitafika siku za kuondoka ulimwenguni wanatamani waregeshwe tena kuna watu zitafika siku zao za kuondoka watakuwa na majuto makubwa kwa nyakati na dakika walizozipoteza watakuwa wakilia wakitamani kuregeshwa hapo watasema mwenyewazimgu anaelezea katika quran watasema rabi rjiun laalli amalu salihan fi ma taraktu e mola niregeshe niregesheni jamanini ulimwenguni nipewe angalau dakika tano nipewe angalau nusu saa nipewe angalau mwezi mmoja ama mwaka mmoja huenda katika huo muda nitakaopewa nikaweza kutenda mema mimi na ilhali huku nyuma sikuweza kuyatenda qurani mwenyewzimngu ataambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha ni maneno tu yuwasema lakini akiregesha ulimwenguni atakuwa mwovu vile, vile akiregeshwa ulimwenguni atatenda mabaya vile vile kwa hiyo ni maneno tu hayo mwacheni msimregeshe katika ulimwengu hawa ndugu zangu ambao siku yao ya kuondoka ikifika watakuwa wakilalamika namna hii wakiomba kuregeshwa wakilia machozi ya damu hawa ni wale ambao walipopewa fursa hii ya hapa ulimwenguni walipopewa pumzi hizi za bure ambazo hawazilipii ushuru walipopewa afya na nguvu waliporuzukiwa umri ilhali kuna wengine umri wamekoseshwa waliona mambo haya yamekuja bure waliona mambo haya wamepewa tu waliona mambo haya wayatumie katika yasiyomridhisha mungu wakatumia afia zao vibaya pengine kuna na mali wamepewa wakatumia mali vibaya pengine ule umri na nguvu waliopewa wakatumia vibaya siku ikifika ya kuondoka wakashtuka eh, kumbe sisi kuna kuregea kwa mwenyezi mungu jalla jalaluhu wakaanza sasa hapo wanalalamika waomba waregeshwe eti watafanya mema mwenyezi mungu atuambia muovu ni muovu tu hata akapatiwa miaka mingapi atatenda maovu yale, yale. na ndio ikapokewa katika hadithi kwamba yule bwana mmoja ilipofuka siku yake ya kuondoka katika wasia alioachia wanawe akawaambia wanangu ni kifa nichomeni munifanye majivu alafu mupande bahari muingie baharini mwende jivu mumwage hapa jivu mumwage huku jivu mumwage kule kwa sababu mungu asinipate tu awaambia wanawe la in qadara alayya rabbi mungu akiweza kunishika wallahi ataniadhibu layuadhibannani adhaban shadida ataniadhibu adhabu kali yaani anajijua katika umri aliyoishi ametenda maovu mengi na iwajua kuwa mimi nafa na roho yangu haijatulia ndio maana wasia kuwa achomwe atoawasia kuwa achukuliwe majivu yakatiwe huku na kule ili kwa mungu asimpate majivu watoto wakatukua wakamchoma wakatiya majivu hapa na kule mwenyezi Mungu akamkusanya akamuuliza uwe wadhania kwamba Mungu hatoweza kuikusanya mifupa ambayo imetakalika mwenyezi Mungu aliyewaumba awala marra basi huyo huyo ndio ambaye mukifa ataweza kuwaregesha katika uhai mwingine kwa hiyo qurani imetuthibitishia ndugu zangu kuwa kuna watu siku zao za kuondoka watakuwa na babaiko kubwa kiasi cha kwamba watakuwa wakilia watakawaregeshwe kwa Mwenye mgu hawa ni wale ambao wameukosa utulivu na umri wao waliotumia vibaya tukija upande wa pili kuna watu siku zao za kuondoka zikifika watakuwa wakiambiwa maneno haya katika qurani ya ayatuha nafsu lmutmainna يا أيتها النفس <سؤال> المطمئنة إي نفسي وليتش يعني نفسي انبايو إن الطمأنينة عند الموت يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي إيتام بو جو hali ya kuwa umeridhika hali ya kuwa wewe mwenyewe umeridhiwa uingie katika waja wa mwenyezimgu na uingie katika pepo ya mwenyezimgu jala jalaluhu hizi nafsi ambazo zitalinganiwa kwa jina la nafsi zilizotulia هز نفس امباز زتpيو جينة هيل يا أيتها النفس المطمئنة ني نفس ز ول امبو كوامبا ولصوفيو ن شاعر كتك بعض ي منينو اكسيم ان لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا انها ليست لحي وطنا jaaluha lujatan wattakhadhu saliha lacmali fiha sufuna mwenyezimgu ana waja ambao wana akili shekhe wametizama hii dunia wakaona haifai kuolewa yafaa kupewa talaka haswaa uitupiliye mbali wameangalia dunia walipoona kuwa hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kushikana na mwenyezi Mungu basi waliifanya dunia ni kama chombo cha kuwavukisha kuwapeleka katika akhira ya mwenyeezimgu ilhali wale ambao watalia kilio cha majuto ni wale walio na dunia ndio washafika dunia ndio washajenga washaketi na washatia nanga sasa wao ni wahapa hapa, hapa hawana pengine pakwenda kumbe sivo kuna makazi bora zaidi tulioandaliwa na huwezi kuyafikia makazi hayo mpaka hapa ulimwenguni ufanye yale wunaotakiwa kufanya katika mazuri ujiepushe yale unaotakiwa kujiepusha katika mabaya ndio ikifika siku ya kuondoka mungu atakupatia ule utulivu katika siku yako ya kuondoka sasa ndugu zangu waislamu tumwombeni mwenyezimgu atujalie na sisi tuwe katika wale watakaoupata utulivu siku zao za kuondoka hawa ambao Mungu atawanadia kwa jina la ya ajyatuhanafsu mutmainna nafsi zilizotulia swifa zao ni zipi ambao mpaka imefika siku ya kuondoka roho zao zimetulia qurani yathibitisha hawa wametulia ni zipi swifa zao ambazo sifa hizi ndio siri ya kuupata utulivu wakati wa kuondoka swifa zao ndugu zangu ni hizi tutakazojaribu kuzitaja kwa ufupi wala sio zote bali ni kwa njia ya kutaja zile ambazo kwamba tunazikumbuka tuna lakini wala sio kuzidhibiti zote jambo la kwanza jambo la kwanza ambalo hawa wanaopata utulivu walikuwa nalo katika uhai wao kwanza walikuwa na kitu kinachoitwa al imanu billahi taala waridha bihi rabban wamudabbira walikuwa wakimridhia mwenyezi mgu wakimwamini mwenyezi mgu na wakiridhika kwamba mwenyezi mgu ndio mola wetu na ndio mwenye kupeleka mambo yetu yaani mtu ameridhika yaani mtu amemwamini mwenyezi mgu jalla jalaluhu baada ya kumwamini ameridhika lileli mpatalo kwa sababu imegundulika kuwa kuna watu wamemridhia mungu wamemwamini mwenyezi Mungu lakini hawaridhiki kwa kile mwenyezi Mungu anachowapangia hawaridhiki kwa kile mwenyezi Mungu alichowakadiria sasa anayemwamini mwenyezi Mungu na kuridhika katika yale aliyopangiwa na mwenyezi Mungu jala jalaluhu huyu ana mojawapo wa swifa ambazo zitampelekea kuupata utulivu wakati wa kuondoka huyu ameibeba ile siri ya utulivu angalia katika maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa mtumi sallallahu alayhi wasallam wa mtumi imepokewa katika hadithi sahihi iliyopokewa na alimamu lbukhari al akitwambia dhaka tu'mal liman man radhia billahi raba wa bilislami dina wa muhammadin nabiya amepata ule utamu wa iman yoyote ambaye ataridhia kwamba mwenyezimgu ni mola wangu muhammadi ndiye mtume wangu uislamu ndio dini yangu huyu amepata wa imani na kuupata wa imani ni kwamba wewe siku ya kuondoka utaondoka juu ya iman kuondoka juu ya iman ndio kuupata utulivu wakati wa kuono kwa hiyo siri ya utulivu ya kwanza ndugu zangu alimanu billahi taala wridha bihi raba wamudabira hii ni sir ya kwanza ya kuupata utulivu siku ya kuondoka katika ulimwengu sir ya pili ndugu zangu waislamu sir ya pili ambayo ukiwa nayo umebeba jambo muhimu katika siku yako ya kuondoka ni kitu kinachoitwa adau lhuquqi walwajibati kutekeleza zile haki zote unazotakiwa kuzitekeleza pamoja na kutekeleza mambo ya wajibu yote tunaotakiwa kuyatekeleza jambo kama ni katika haki zinazotakiwa kutekelezwa twatekeleza jambo ni katika wajibati tunaotakiwa kutekeleza tutekeleze na hapa ndio kwaingia jumla ya mambo mengi kabisa ndani yake keti chini ndugu yangu jihisabu nafsi yako ujiangalie ni mambo gani ya wajibati watakiwa kutekeleza ujatekeleza jiangalie umetekeleza ibada kikamilifu jiangalie umeitekelezea familia yako mahitaji yake kikamilifu angalia umemtekelezea jirani yako haki zake kikamilifu angalia umemtekelezea mwislamu mwenzako haki zake kikamilifu umemtekelezea mola wako na mtume wake haki zao kikamilifu yaani jambo lolote ambalo ni katika haki unazotakiwa kuzitekeleza naenda mbio kuzitekeleza kwa sababu siku ya kuondoka kama una haki ambazo hujazitekeleza ndio utaona wewe una presha utaona huna raha utaona huna amani utulivu uupatepi ndugu yangu wakati bado kuna haki na wajibati hujatekeleza na watu wakumbushe wazazi wetu wapendwa tuwakumbusheni wazazi wapendwa amana mulizopatiwa na mwenyezimgu za hawa watoto hawa watoto tuwasomesheni kumjua mola wao hawa watoto tuwaelekezeni kumfahamu mwenyeezimgu tuwafundisheni watoto wetu ibada tuwaelekezeni watoto wetu peponi tusiwatukue watoto wetu tukawafunza zaidi ya ulimwengu kuliko kuwafunza ya akhera tuweni tukifanya haki katika haya mambo mwenyezimgu ni shahidi ywashuhudia kwamba wewe wapi umemlemeza mwanao zaidi mwenyezi mgu ni shahidi yuaona kwamba wewe ni wapi wamwelekeza mtoto wako zaidi ukule utakakomuelekeza ukaidharau dini yake ukaipuuza akhira yake haukumpa mafunzo ya kisawasawa ya kumjua mola wake una wajibu wewe hujatekeleza basi kuna wajibu mkubwa kwa mwanao hujautekeleza wajibu huo utakufanya siku yako kuondoka uwe hauna raha ndugu yangu utakufanya ujione wewe bado una maswali uenda kuyajibu kwa, kwa sababu ya mtoto wako uliemzaa wewe mwenyewe kwa hiyo jambo la pili ndugu zangu ambalo ni katika siri ya kupata utulivu wakati wa kuondoka basi ni kutekeleza haki na wajiba Pasu, tumetakiwa kuzitekeleza ndugu zangu katika kutekeleza haki na wajib kuna mambo tunatakiwa tuyazingatie jambo la kwanza tunatakiwa tunapozitekeleza hizi haki na wajib kwa mfano twatekeleza haki kati yetu sisi na mungu tuko katika ibada ya swala ibada ya sadaka ibada ya saumu ibada ya zaka ibada ya hija tukiwa katika kutekeleza haki hizo basi tuhakikishe tunazitekeleza kwa sifa mzuri tunazotakiwa kuzitumia na kuepusha sifa mbaya tunazotakiwa kutozitumia sifa zinazotakiwa kuziepusha ni zipi ni kuepusha kwanza katika ibada kati yetu sisi na mungu kwanza tuepushe ni kujiona yaani tuepushe ni ria ria hupomosha amal bali wanazuoni wameiita kama ilivyothubutu wameiita ashirku asghar ria ndiyo shiriki ndogo ria riaa ni ile hali ya kuwa wafanya jambo watekeleza wajib wa mwenyewezimgu lakini ndani yake na fulani anione na fulani ajue na fulani atambue kuwa mimi nafanya kwa hiyo watoa sadaka na huku waonesha kwamba wewe watoa sadaka waswali na huku waonesha kwamba wewe waswali wafunga na huku watu wajue kwamba wewe wafunga na ndio katika kile kiswa kilichopokewa e, katika viswa vile vya mazingatio yule bwana mmoja aliyekuwa mwadhini akiadhini msikitini yaani yeye ndiyo mwenye kuwalingania watu kuja katika ibada kumbe katika kuadhini kwake haadhini kwa ajili ya mwenyezi mungu yeye mbele ya msikiti kuna nyumba nyumba ile ndani kuna mwanamke ambaye yeye yuamtaka akaona hakuna njia ya kuweza kumwelewesha ule mwanamke kuwa mimi namtaka na zaidi ya kuitumia hii hii adhana ya kuita watu kwa mungu mimi niitumie katika kumtakia ule mwanamke kwa hiyo kila akiadhini yua aichonga sauti yake ainyoosha sauti yake aitengeneza kama kumwambia ule mwanamke hii sauti niloitengeneza ni kwa sababu nakutaka kwa hiyo yuadhini ya mtu si mungu anapomaliza kuadhini hutoka akaanza kuzunguka pambizoni ile nyumba yakina ule mwanamke yuwafanyia twawafu asikize ndani kuna comment gani akipita husikia sauti ul ule mwanamke ambaye amtaka ule mwanamke asema wallahi huyu muadhini wa hu msikiti ana sauti mbovu huyu ana sauti mbaya na tamani afutwe katika msikiti huu kuajiriwe muadhini mwingine mwenye sauti nzuri akisikia maneno yale huona ah bado ukifika wakati wa dhana nyingine huichonga sauti zaidi alafu huenda akapita husikia maneno yale yale. lakini hafishiki moyo sasa siku katika masiku na ni ile ya kizamani msikiti choo kiko karibu nabirika na birika nyuma kuna kisima cha maji watu wachota maji pale mwenye kutaka kutia mskitini watu watawadhe watu wengine wananufaika na kisima bwana yuko chooni siku moja kule chooni haja kujiandaa aje aadhini akiwa katika choo kule akaanza kurekebisha rekebisha sauti kungurumanguruma kidogo <coughs> anafanya testing testing Allahu akbar, allahu akbar. yuko chooni yule mwanamke yuko nyuma yuwachota maji katika kisima akasikia zile majaribio ndani ya choo bwana akajaribu jaribu nguruma nguruma akatawadha akaadhini akiadhini kama kawaida yake akapita kusikia kwa nini akipita amsikia yule mwanamke asema wallahi leo niko kisimani nachota maji kuna mtu ilikuwa akijaribu jaribu, jaribu kuadhini kule upande wa chooni ana sauti nzuri na tamani huyu mwadhini afutwe aajiriwe yule iliomsikia kule chooni nani huyo huyo yule bwana akaona ala kumbe mimi nikiwa chooni sauti yangu huwa musmar sauti yangu huwa nzuri basi ili yanielewe itabidi niadhinie chooni adhana ilofuatia watu wa mangalaa mwadhini msikitini yuwapi mbona tusikia sauti mwadhini hatumwoni muad... yuko chooni yuadhini ndani ya choo kule kwa sababu sauti tu yule apate kuipenda arria riaa ikiweko katika huku kutekeleza hukuqu na wajibat kuna haribu ile amal kunafanya ile amal inakuwa hakuna kitu ndani yake katika mambo ambayo tutakaniwa tuyaondoshe ndugu zangu katika kutekeleza wajibati kwetu sisi na Mungu jala jalaluhu ni kufanya na watu huku watu mtu yatoa sadaka na ilhali ataka watu wajue kuwaye atoa sadaka na ndio pale tunasema kuwaambia hawa wanasiasa ndugu zetu wa kiislamu wako katika nafasi nzuri ya kutia thawabu lakini wasipotanabahi watakuwa katika nafasi nzuri ya kupoteza thawabu mwanasiasa yoyote yule ambaye kwamba akiamua kusaidia ni mpaka ulimwengu ujue kuwa bwana fulani hawana sadaka za siri yani sasa nafanya mimi ha, sasa natoa mabandali ya unga haya sasa jamanini mimi nasaidia mayatima huenda ikawa ni jambo zuri ikiwa amekusudia kumtia moyo mwanasiasa fulani ambaye hafanyi hata mtu yoyote wa kawaida ambaye amekusudia kuwatia moyo wengine huenda ni jambo zuri lakini ikiwa lengo ni kuwaonesha watu angalieni basi itakuwa anapoteza katika kile anachokitoa kwa sababu ndani kumeingia ria tawakumbusha wanaokwenda katika ibada za haji walillahi lhamdu hija iko karibu kuwa wakienda wa muabudu mwenye azimu mmoja waache kuchanganya amal na mambo ya kujionyesha kwamba sasa tuko hija sasa tuko katika hili mtu asije akawa amehiji amerudi na ameregea hakufutiwa kitu, kitu chochote ndugu zangu waislamu katika mambo ambayo yatatupatia utulivu yani ni miongoni mwa siri za kupata utulivu wakati wa kuondoka ni almujahada jambo linaloitwa kujipinda ambalo hili ni jambo la tatu kujipinda ndugu zangu kujipinda tukizungumzia twakusudia kujituma katika ibada kama namna ipasavo mwislamu kujituma kujipinda kisawasawa utakapokuwa wafanya ibada kwa kutoatoa mwanya na nafasi ina maana bado ibada zako hazijakamilika ibada kutokamilika ni ishara wazi ya kwamba bado hazijakubaliwa zisipokubaliwa wakati wa kuondoka bado utakuwa una haki na wajibati ambazo hujazifanya kwa hiyo mujahada mpaka iweko katika hizi ibada ndio zilete utulivu wakati wa kuondoka katika ulimwengu tumalize na jambo la mwisho la nne kwa sababu ya wakati miongoni mwa mambo yatakaoleta utulivu wakati wa maut nao ni kumtaja Mwenye Azimu jala jalaluhu dhikrullah kumtaja mwenye azimu subhanahu wa taala na mwenye azimu ametuambia katika quran ala bidhikri llahi tatmainu qulub kumtaja mwenye azimu jalla jalaluhu huzifanya hizi nyoyo zikatulia na mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha katika hadithi aliposema in alquluba latasdau kama yasdau lhadidu hizi nyoyo nazo pia hushika kutu kama namna chuma kinavyoweza kushika kutu akaulizwa mtumi sasa kutu kikiwa kwenye chuma twajua namna ya kukitoa je katika moyo kutu tutaitoaje mtume akasema kutu moyoni hutolewa kwa kumtaja azimgu ikrulah peke yake ndo inayoondosha kutu na kuleta utulivu ndugu zangu tumejaribu kutaja mambo haya sio kwa njia ya kuyadhibiti bali ni kwa njia ya kukumbushana na yako mengi na mengi ambayo ni miongoni mwa siri za utulivu wakati wa kuondoka katika ulimwengu azimgu atujalie tuwe ni wenye kuyafanya na kuyau يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فَدُخُولِي في عبادي ودخولي جنتي إن شاء الله مبقاها تو تاكوما تولو يا زنجوزاني توفيقك توكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.